The next song is Testament ya Boule. Testament is like a statement, eulogy ya Boule. On vocals, we have Malashe de Lugendo. And then I saw my stories Boule. Oh Nzambe, that is the voice of Franco. Oh God, Osalabu moi ba moto. Mungu, wewe ndi ulitengeneza maisha ya binadamu. Bumoi ni life. Moto akoya kukutana na maladi. Mungu atakuja kupata ugonjwa. Mondele pe asali kisi. Mondele mpe asali kisi. Mondele ni mzungu, Mwafrika anaitwa Moindo. Asali kisi, mzungu alitengeneza dawa. Wapika. Moto apika. Alitengeneza dawa so that kopika is to heal. Alitengeneza dawa, mzungu alitengeneza so mtu akiitumia anapona. Vraiment ce que zera kipona mbongo. Vraiment ni ki French, inakuanga hivyo kama uko na pesa. Mbongo, mbongo ni pesa. Nde boule akufite. Kama ingekuwa pesa, boule akufite. Boule hangekufa kama ni pesa. Sababu walikuwa nazo. Po famia sali nyoso. Mpo fami basali nyoso. Sababu familia ilifanya kila jambo. Basali nyoso. Nzambe. Nzambe Mungu. Po na nini liwa? Kwa nini kifo? Liwa ni kifo. Ah, somo. Mbaya sana. Ni huzuni, somo. Nandima kite, siku amini. Testament, the statement. Bane kona potanga nako zongela. Nakotanga nako zongela. That is the voice of Malashi de Lugendo. Nasoma nikurudia. Kotanga is to read. Kozongela is to repeat. Hey, maloba ya boule. Maloba ya boule. Mamaneno ya boule. Baninga nakotanga nako lela. Nasoma nikilia. Nakotanga nako lela. Baninga my friends. Nazangi na mokili. Hii dunia imenishangaza sana. Bafami basalingai mabe. Familia imenifanyia mbaya. Masia na salafiele wapio. Masia, Mesaya, huyo nifanye nini? Mokili esili singa lolendo. Mokili esili singai lolendo. Dunia, mokili ni dunia, imenimaliza, imenitoa ile miu inakuanga na ya kujisikia. Lelona ndimi, leo nimeamini. Testament, nasoma hii maneno nikirudia. Maneno ya boule. Nasoma nikilia. Hii dunia imenishinda. Binemi bokoli sangai kwazo. Marafiki wangu ni kama amenipatia ile inakuanga kama kwa zile zingine inakuanga kama poison. Yaani nataka nikufe. Luambo na salafiele. Luambo nifanye nini? Patio mokilie siri singalo lendo. Franco, hii dunia imenimaliza ile madharau na kuanga nayo. Leo nimeamini. Liwa ya boule. Kifo ya ya boule sangolokola nkake. Yani ilikuwa kama news zilikuja kama ile tanda. Na matoi ndani ya masikio. Zilikuja na force. Epesinga iliboma, ikanifanya na kuwa crazy. Hiyo kifo, the news ikanifanya na kuwa kama mwendazimu. Na zangi likambonga inasala. Baka nikashindwa jambo la kufanya. Mbongo eloko pamba. Pesa ni kitu bure. Eko kiko somba ni wate.
Eko kikosomba liwate, haiwezi kununua kifo ama kuwezi kubraibu. Webo ule lobi na pasi otalinga oseki. Lobi otalingai oseki. Jana ulinyangalia ukasmile. Opeki singai kolela, ukanikataza nisilie. Na kanisi oko, nikafikiria okobika, nikafikiria utapona. Toyeba te ozaliko kende. Toyeba te ozaliko kende, sikujua unaenda. Oko singame kokosa. Oko singai kokosa, ukanidanganya kunidanganya. Na keiko lala okati motema. Na keiko lala okati omotema, venye nienda kulala ukakata roho. Atali lo basuka, hata ukunipatia neno la mwisho. Wewe boule, jana lobi. Otalingai oleli, ukaniangalia, ukalia, ukafanile ukasobu. Obomiri ngai sekele, kumbe ulinificha secret. Kaso yeba toko kufa. Kasi oko yeba oko kufa, lakini ulijua utakufa. Olobina nga na kende kolala. Olobina nga na kende kolala, ukaniambia nende kulala. Oko singa neko kosa. Oko singa yukanidanganya. Sima nanga yokati motema. Sima nanga okati omotema. Badae, sima ni badae, ukakata roho. Olinga kina salate o Jose. Olinga kakinga inasalate. Uliko ntaka nifanye nini? Ya Jose Boule osalinga imabe. Jose Boule osalinga imabe. Ulinifanyia makosa mbaya sana. Ngai matie. Nasomba ndeko na mboka nini obaninga. Nasomba ndeko na mboka nini. Nitanunua wapi mtu mwingine kama wewe? Ndeko is a relative. Moto na ndeko na ye. Hapa duniani kila mtu ako na relative wake. Ulinimaliza. Nalala wapi? Dalala wapi? Oh mama. Zela ya Brussels. Lenji ya Brussels. Inaombe bako tunangai. Watu wataniuliza. Nakosa ngeano. Nakosa ngeano. Sitakuwa na jibu. Ngeano is an answer. Ilobanini otiki na yebisa. Ilobanini otiki na yebisa bango. Jambo gani umeniwachia nitawaambia? Bango ngai maina miso ej. Ngai maina miso. Mimi nalia. Maina miso ni tia sala machozi. Jose. Butu nilikuona na lo nilikuona kwa ndoto. Olati kitoko. Olati kitoko kama umevaa vizuri. Usalisitati ya monene simam. Ulivaa sijui ile ni monene umevangu. Monene ni kubwa. O bengi ngai pembeni ukaniita kando. Ko benga is to call. Pembeni kando. Olati singa mebana asiyoboy. Olati si. Umevaa vizuri. Otala ngai na miso. Otala ngai na miso, kaniangalia kwa macho. Ule nanga usiliki nzoka ndoto. Usiliki, ulikuwa umekasirika. Ndoto ni ndoto. Ya mufu ya mama. Yabo ule o, mabina mito ya minga na koseka. Yona mpasi ya liwa, kasolinga ki. Mpasi ya liwa, the pain of death. Nana yeba teo. Sijuangi. Na yebe ate. Minanga oyoki mwanzala. Olobi nanga oyoki mwanzala. Ukaniambia unasikia njaa. Nalambela yo pepe soup. Nalambela yo pepe soup. Nika kupikia soup ya pepe. Una kei kolamba sima okati motema. Na kei kolamba sima okati motema. Venye nienda kupika hiyo soup. Kumbe ndio kakata roho. Tema. Olinga kina salate oniweyo. Olingi na salate, huko ndaka nifanye hivyo. Kinga soni ma. Oyo kinga soni, umenifanya nimesikia huzuni. Ma. Po
Butu na butu, na lala kite, usiku mzima, yote silali. Mamwa makolela esuke. Tunakulia tu. Eko miko telema. Suki eko miko telema. Mbaka nywele inasimama. Suki ni nywele. Kotelema ni kusimama. Na mwangonga babeti ndakoi. Na kembangu kofungola. Na munisa mimo mba. Na kei buangu kofungola. Waligonga babeti. Na ke, buangu, buangu ni kama uko bunyore, buangu, na keiko fungola, nikaenda kufungua. Bakolela, mama bakolela, nikapata mama wanalia. Ule nanga ufibu, ule ukosinga ye mama. Buule okosinga ye, buule uli nindanganya. Uli ni mislead. Yesi tamau, andikona kutanga na kosongela. Nasoma nikirudia. Aloba ya boule, maneno ya boule. Binemi bole singa kwaso. Eh? My name is Nikama wali, wali nipatia ile poison. Toneri na salafele wapio binemi basali feti lelo na situke. Binemi basali feti lelo na su... na situke. Eh? My name is Nikama wame celebrate. Baka mimi na shangaa. Kifo ya boule ilikuwa kama lightning kwa matoi, kwa masikio. Epe singa iliboma, ilinifanya nikawa mwendazimu. Na zangili kambo na kosala, nikashindo jambo la kufanya. Bongo eloko pamba, pesa ni useless. Eko kiko somba liwate, haiwezi bribe. Kifo. Zela okeito yebite. Ile njia umeenda hatujui. Liwa wewe kifo. Zela okeito yebite. Hata wewe kifo wewe pia hatujui kule umeenda. Lelo na ndimi mbongo eloko pamba. Lelo na ndimi mbongo eloko pamba. Leo nimeamini pesa ni kitu bure. Eko kiko somba liwate. Haiwezi nunua kifo. Tule mbaki, tumechoka. Tolo nini toku titesho zeseli uhae mama. Ya Joseu, mbuhule usani ngaimate, ngaimatie. Nadefa ndeko na famie nine baninga nyosomoto. Nadefa ndeko, bafa, ndauliza kodefa ni kuboro, ndaboro. Another relative wapi? Nandeko na ye Joseo. Kila mtu ako na brother yake na sister yake. Tilisinga basileo. Nalala wapi o mama? Ndalala wapi? Sisi na nedi. Alina na fonsi bako tunangai wapi? Izo ni majina. Anasema bako tunangai. Wananiuliza uko wapi? Wakina sisi. Mamae. Niloba nini otiki na ebisa. Iloba nini otiki na yebi sabango. Neno jambo gani umeniwachia nenye naweza waelezea. Abana ngaise misere o Jose. Misere, I'm just misery. Maulu na ngaye, butu wana kutu na lala kipeo. Manoto mabeo, nase apongi na... Butu na butu na lali ki, usiku silali, mandoto mabe. Niko na, dot, napatanga tu ndoto mbaya. Sima, alafu badaye waka babeti ndako wakagonga kwa mlango. Na keibu wangu kufungula, nikaenda very fast kufungua. Na kuti fami mobimba bakolela. Nikapata familia mzima wanalia. Boule oboi biso, boule umetukataa. Olinga kikai na yebate, umeniwacha hata sijui. Uliniambia unasikia njaa. Nalombela yo pepe supu. Ya kupigia supu ya pepe. Ate iko na masimo kati motema. Nikaenda kupika, baadaye ukakata roho. Olinga kina zalate o Jose. Uko ndaka nijue venye na hii. Menifanya nimesikia huzuni.
akolela azangi bakamara mumeacha susi akolela analia muziki sankino balati ndemo kuyaniweza ninzela ya moto nyoso liwa ezali nzela ya moto nyoso kifo ni ya kila mtu ninoba weli kokende mboka mokei bisoto yebiteu mboko kei bisoto yebite kule umenda sisi atujui mbela biso esika mokolo toko yao maluna buhuleu mama maya feko saye ni kamboli singali le kimone mamia matonge ni kamboli singali pe singali bomai mosiki sankilo ni kamboli singali le kinganzo kusala emalu sa yes. Azoba ngama ose mwana mtsuka na kota sankilo li kolona yoi na komi komi tuna eso kina se aliwa toko kutana ka esu na komi komi tu na soki li watu kukutana. Najiuliza kama tutakutana. Na komo na boule lisusu. Na komo na boule lisusu kama nitaona li, mo boule tena. Lisusu ni again. Atiki lilobate o Jose wa. Atiki lilobate hakuna nena aliwacha. Basanto mama. Oh Yahweh. Oh Yahweh. That is the voice of Franco. Dengo salabiso venyo lituumba Mungu. Otinda biso awa. Ukatutuma hapa, otinda biso awa. Na mukili. Hapa duniani. Moto na moto. Kila mutu. Azena lingomba na ye. Kila mutu wako na religion yake. Asambelata. Kwenye naomba. Bamosusu basi. Wengine. Asambelaka na Catholic. Wengine ni makatholics. Bamosusu. Wengine. Wengine ni protestants. Bamosusu na armée du salut. Awe nyende. Bamosusu na ba musulman. Wengine ni ba musulman. Bamosusu na kimbangiste. Wengine ni kimbangiste. Bamosusu na mpeva longo. Wengine ni mpeva longo wanaoshi tuko. Bamosusu na maikari. Wengine ni maikari, wengine ni waisraeli. Mungu ndenge toyo kaka wenye tunasikianga mangomba yuzu wa natangi izo majina, izo marilijin zote nimesoma paibi kisuki moto akufi wanajua zanye mtu amekufa ipai akendeke wanajuanga kula meenda eske yawe lakini sisi Mungu kukweko hivi sabangu mkulu mususu inafaa utuambia siku ingine. Hawatuambii kule tunaenda baada ya kukufa. Hatujui kule tumetoka na hatujui kule tunaenda. Unaona mwanamke na mwanaume wamekaa. Mmoja anaenda mwingine anabaki. Mwingine anakonda. Mfadhili mmoja ameenda. Mungu, hii ni uzuni. Hatujui kule tunaenda Mungu. Mungu, tuambie. Boule, salimia hao, wapatie salamu. Wote. Wenye walienda. You angels. Muko kando ya Mungu, you my angels. Musitua, mbona amutuambi? Ah, bichi. You angels. In the paradise, in God's paradise. Welcome Boule, Moyamba Boule. Is a guest in your, uko kwenu. Mukangi miso. Mufunga macho. Mokili elingi bato malamute. Dunia ipendi watu wazuri. Hata kuna jambo moja Boula lituajia. Jose wa Basantu. The Holy Joseph. You angels, kuna na paradiso, uko paradise, kwa Yahweh. Welcome Boule.
Mwazakomba kwa Mungu, karibisheni Boule. Akangi miso, amefunga macho, aboi biso, ametukata. Mokili elingi bato malamto, dunia ipendi watu wazuri. Hakuna kitu na nali tuachie jambo moja. Boule, patia salamu baba na mama. Hapa nawaambia salimia hao. Patia salamu hao. Patia mbole salamu hao. Patia salamu papa Kelani. Kopesa mbote ni kupatia salamu. Mbote ni salamu, kopesa ni kupeana. Boule salimia watu wote huko juu. Salimia mbeka Grand Kale. Salimia mbeka Niko Kasanda. Salimia wote. You can feel the guy analia. Malaje de Lugendo. Boule oboi biso, boule umetukata. Boule otiki biso, boule umetuacha. Thank you.